Ona, jana mliona sikukula na amani kabisa. Jana sikula na amani na hata sikushiba. Genge la wauni walikuja wakaninyang'anya kabisa chakula, wakanikunguta kabisa, wakanivuruga kweli na sikukula poa. Lakini simuliona sikukufa morali. Sikuvunjika moyo hata kidogo. Nilitoka tu nikaendea tena ingine ya leo ya Sunday. Na ndio hii unaona sasa leo sikuvunjika moyo, nilitoka tu hata baada ya kupigwa na kunyang'anywa chakula jana, na nikaendea tena kitu kali sana ya kutengeneza mulo ya leo. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, jina neno toka tu ni neno limetoka kwa Mwenyezi Mungu, ni neno linaleta baraka katika maisha yako. Toka tu, Naaman alitoka tu na kaenda kuoga kwa mto mara saba na kakuwa safi, jambo ambalo lilipendeza Mungu. Samson alitoka tu kwenda kumpasa Farao ili aachilie wana wa Israeli. Jacob alitoka tu akawacha makao ya babake, akaenda kuishi na mjomba wake Laban, alipata familia huko na akapata pia mbuzi na ng'ombe nyingi sana. Jambo la kutoka tu ni baraka. Yesu Kristo alieleza wanafunzi wake, tokeni tu, endeni tu mkafanye ulimwengu wakuwe wafuasi. Unaona, toka tu. Unaona sasa mimi nilitoka tu, ona sasa niko na chakula hapa. Ona kutoka tu, ona sasa ninataka kupika hapa. Ndio manake sasa nakuambia, ona. Toka tu, endea nyanya, endea hoho, endea kitunguu. Nani? Toka tu, endea mafuta. Toka tu, endea ilili dude. Sasa nataka kutengeneza mulo tamu leo ni kule kwa amani. Kwa kweli jana sikukula poa. Nilipata kuvurugwa sana na genge la wauni na sikushiba. Sasa nataka kurudishia mwili pole. Nafikiri leo natarajia nitakula kwa amani leo ikiwa Sunday na nitashiba. Sasa nataka kukuonyesha ni nini tunatengeneza leo. Na pia wewe toka tu, endea hizo vitu. Endea usikose hii. Na ndio manake sasa nataka kuanza tu sahi. Manake, muniruhusu tu nipike niko njaa. Jana nilivurugwa sikukula vizuri. Jana, simuliona? Nilivurugwa hapa, pande hapa. Chakula ingini na sukumo kwa kweli. Niliteseka na hii genge la wauni. Toka tu. Sasa leo, taka hizi sehemu. Leo, taka hizi sehemu kama tatu. Hizo zingine zibaki. Sehemu zinanichoma bwana. Wana tu, taka tutengeneze hivi. Kama nne. Toka tu nani? Toka tu ndugu yangu, toka tu. Toka tu ni neno ambalo litakuja kukusaidia. Toka tu. Toka tu nani? Toka tu. Very good. Lafu sasa tukatie nini? Kitunguu. Toka tuendea kitunguu sahi nani? Toka tu. Jambo la kutoka litakusaidia sana. Jambo la kutoka. Kila wakati nakulilia. Hii kutoka sio tu neno tu. Ni neno linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni neno linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na litaweza kukutunikia baraka. Utapata mkurupuko wa baraka. Uwe tuwe ni mtu wa kutoka tu. Usisikie ni historia jaba hapana. Toka tu ni spiritual. Toka tu is a spiritual word from God that is sent to come and blessed you. Toka tu. Sasa kitunguu tukisha kata, tunafanya namna hii. Yo. Weka kitunguu juu. Umeona? Hoja uone ile mulo. Jana sikukula vizuri. Jana nilivurugwa kweli kweli. Naye leo nimeamua sasa natengeneza mulo kabisa.
Jana nilivuruga kweli kweli. Ndio hii sasa mulo ya leo Sunday. Amka tu sahi sahi, toka tu. Endea, endea hata kama ni kanyama kako, kuja tutengeneze. Kesho kumbuka tunarudi kazini, eh? Mm, kesho tunarudi kazini. Turudi kazini na mpupuchiko wa nguvu. Mm, tufanye kazi tutafutie familia. Mm? Toka tu sahi na nini? Very good. Haya, tuchukue hoho. Very good. Chukua chumvi. Very good. Naona tu. Toka tu nani, sahi sahi. Loge na karoiko. Sasa funika. Sasa tuifunike. Wachana nayo sasa. Mulo ile nataka kutoka hapo. Hata we mwenyewe hautaamini. Nimekuambia tu, toka tu ndugu yangu, toka tu. Toka tu ni neno mzuri sana na nitakusaidia. Hivyo leo nataka nikuombee. Satana sindwe. Satana sindwe. Nataka ufunge macho. Kindly close your eyes. Let's pray. Let me ask God to give you that strength to better your life every day. I want the spirit of talk at all. Yani, God therefore to be in you. So close your eyes. Jehovah, Lord God, creator of heaven and earth, I come before you, O Jehovah. King of glory, thank you for having let us see another great day, today being Sunday. Jehovah kindly sendeth the spirit of Tokatu, the spirit of God therefore, so that every subscriber of mine be able to break, damage that a bad spirit of bad relationship. Sendeth the spirit of Tokatu, so that they go and crush that spirit of financial incapability. Jehovah sendeth that spirit of God therefore, so that they damage that bad spirit that damages their marriages. Send it that spirit of talker too, so they go and make it their health vibrant. Jehovah Lord God, let the spirit of talker too wash all over my subscribers to break it that devil in them that causes that hatred in them. That blood that pulsates inside them, cleanse it, O Jehovah. Let them go, therefore, and make their life better and be a better human being to serve you and serve the entire world, O Jehovah. King of glory, I plead with you. Bless me, Jehovah. Give me power to continue preaching your word. Give me power to continue do what you does require of me that is beneficial to the entire world, O Jehovah. Give me this power, Jehovah. I beg you, give me power to continue preaching good health unto the human beings. Give me this power to continue preaching how to eat good food for betterment of entire health of each and every subscriber of mine. O Jehovah, King of glory, I pray in Jesus' name, touch and receive the spirit of talk at two. Endea tu nani na utasaidika katika maisha yako. Hii kutoka tu usiwahi kudharau. Kutoka tu ni neno la Mungu. Naama nalitoka tu. Alivyoelezwa na Mungu. Akaenda kwa mto kuoga mara saba na akakuwa msafi. Neno lililomfurahisha Bwana Mwenyezi Mungu. Samson.
Musa, Moses alitoka tu Musa kwenda kumpasha Farao ili akaachilie wana wa Israeli waweze kuishi kwa uhuru. Neno toka tu si neno ichukulie kimzaa. Hivi kwamba nakueleza toka tu, endea nyama, endea nyanya, endea kitunguu, endea ndimu, endea mafuta, endea chumvi, endea maji, endea sufuria. Utapata kupika na utashiba na afya yako itaimarika. Toka tu. Endea nani? Sasa nafikiri tugeuze alafu tukule. Niko njaa sana. Ona nani? Ona nani? Ona nani? Kuna supu hapa. Usikauke sana. Very good. Hii hata imeiva, tunataka kukula tu sahi sahi. Yes, usiende mbali. Nataka tumange tukiongea leo mambo ya kutujenga. Leo at least nitakula poa. Jana nilivurugwa sana. Hata karibu ni chakule ni nyonge. Muliona jana nilikosa amani. Nilikoseswa amani sana. Sijawahi koseswa amani. Hiyo design kama ya jana. Afadhali nikulage peke yangu. Hii mambo ya kukula na kirende hiyo ni mbaya. Nimeona. Wengine wametumwa tu kukosesa amani. Ndio usinone ukonde. Ukuwa mnyonge kama wao. Lakini hawakujua sikuvunjika moyo. Hata waliponivuruga tu hivi na sikushiba, nilipiga kiwarosho na nikatoka tu. Simuliona nikitoka tu, nikaendea. Na ndio hii tunaona sande. Sasa nataka kukula poa peke yangu hapa. Sasa. Ona. Hii hata imeshaiva. Ilikuwa tu ni kukopasha moto tu. Hii imeiva hii. Ilikuwa tu ni kukopasha tu. Geusa, yes. Geusa. Toka tu nani. Toka tu nani. Very good. Sasa nikutokora tuko chini. Kwa kumuota tu huko chini. Ndiyo hii. Please, leo ndakuna na amani. Jana niliumia. Jana tena sitajaribu tena kufanya tabia kama hiyo siku nyingine zenu. Nawe mkono sasa. Tukure. Toka tu nani. Mm-hmm.
Toka tu. Ay, voy. Voy.
Jasho imenijia kwa macho. Ananiwasha lakini sisarenti. Toka tu. Utasikia vizuri, toka tu nani.